Yesu rafiki wa kweli, na nyosha mikono yako mbele za Mungu. Baada ya mwisho nitaongozwa, mimi na Bwana usiku kucha, usiku kucha na mchana. Yesu rafiki, Yesu rafiki wa kweli, ninakumbuka Jehova. Makofi mengi tusikie tena, vigelegele vya shangwe. Hallelujah, amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi ya leo. Acha Mungu wetu akapata kutuhudumia siku hii ya kipekee. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 45 katika mafundisho yetu, The School of Healing, shule ya uponyaji, katika kozi ya kipekee sana. Na tunategemea ikimpendeza Mungu kuhitimisha siku ya Ijumaa kesho kutwa. Si tu kwamba nimefika mwisho wa mafundisho haya, bado ni topic refu, lakini kila kitu kina kiasi. Hata sauti yangu itakuwa imewachosha siku 45 kila siku sauti hiyo ya mafundisho. Kibinadamu na kisaikolojia pia inasumbua. Tungekuwa maprofesa tunapokezana hapa, ingeleta sense flani, lakini tunategemea kuhitimisha siku ya Ijumaa. Bila shaka kuna vitu ambavyo Mungu amesema na mioyo yetu kupitia kwenye kozi hii. Wangapi anasema katika kozi hii kuna mahali nimetoka na kuna kitu ambacho Mungu amesema nami katika shule ya uponyaji? Tungempigia Mungu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Chukua Biblia yako pamoja nami asubuhi hii, fungua kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka 41. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka wa 41. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka wa 41. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua kwamba ni matango mwitu. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Na hasa hilo neno, kama Biblia ni ya kwako, tafadhali piga mstari hapo, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hakikuwa kitu kibaya sufuriani. Hebu naomba usome pia pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 20 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28. Na mimi nawatangulia tena kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Jitunzeni nafsi zenu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uhimidiwe. Asante kwa sababu ya pendo lako asubuhi ya leo. Unapenda kusema nasi. Mungu wetu unaishi na kumiliki na kutawala. Ulibariki kanisa lako. Utufunike na damu yako ya thamani. Utukubali. Asante kwa sababu haukuacha kusema nasi. Hata leo unapenda kusema nasi, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya pekee sana, kama nilivyotangulia kusema, ni siku ya 45 katika kozi yetu au katika mafundisho na semina yetu ya ndani katika shule hii ya uponyaji, The School of Healing. Na nimepokea recommendation kabisa kwa watu wengi wakisema kwa kweli hii ni shule ya uponyaji. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha. Semina yetu ina kichwa kinachosema usiasi maono ya mbinguni. Usiasi yale maono ya mbinguni. Na tumeangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11. Biblia inasema shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwa taji yako. Shika sana ulicho nacho. Na hapa tumeangalia how to hold your vision. Tumepata mawazo ya kifilosofia na mawazo ya kitheolojia yanayosema how to hold your vision. Namna gani unaweza ukashika maono ya kwako. Na tumeangalia mambo mengi. Jana tulikuwa tunazungumza juu ya maono au nguvu ya maono binafsi. Nguvu ya maono binafsi. Namna ambavyo maono binafsi yana nguvu. Na tuliangalia pia katika umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Na nikasema katika kila organization kinachohitajika ni maono binafsi. Na maono binafsi yana take place kuliko pale ambapo maono ya jumuiya au maono ya jumla yanapokwisha. Na nikasema maono ni maono. Na nimezungumza juu ya mambo kadha wa kadha tukisema maono binafsi yana nguvu katika kila organization. Na organization zozote zingetamani na kuona kupata wafanyakazi ambao wana maono binafsi. Kasema kanisa linahitaji watu wenye maono binafsi. Chama kinahitaji watu wenye maono binafsi. Ili chama kiendelee kuwepo madarakani, chama cha kisiasa kinahitaji watu wenye maono binafsi. Kanisa linahitaji watu wenye maono binafsi. Na nikasema jana kwamba ikitokea unamhamisha mastai pale Kimara, unampeleka mchungaji mwingine. Hata ni mimi mchungaji Kimaro, unanipeleka pale Kimara, itabidi kwa kweli nitafute nafasi ya kuongea na askofu sawa sawa. Ananiwazia mawazo ya amani. Kwa nini na ugomvi naye? Kwa sababu namna ya kubeba hayo maono ya Kimara ni ngumu. Ule uwezo, ile nguvu ya mastai, yale maono na mafikra yake alionayo, hakuna mtu mwingine anaweza kuja tu from nowhere. Sana sana unaweza ukawaboa watu. Kwa hiyo sio kila mahali ambapo pana kwenye public maono yanaweza kubadilika, lakini maono binafsi yanasaidia.
na hata kwenye chama cha kisiasa halikadhalika, nafasi za chama za kisiasa, kuna wakati chama kinaweza kikayumba kisiasa, lakini kinaweza kikaokolewa na mtu mwenye maono binafsi. Na sitaki kuzungumza sana, lakini nataka niseme, ukifuatilia kama ni mtu ambaye ni mchambuzi wa mambo, ukifuatilia sana kwenye uchambuzi wa mambo, utagundua kwamba kuna mahali hata chama fulani kilifika mahali fulani kama kinataka kufa, lakini akapatikana mchapakazi, na kwa ule uchapakazi akaokoa jahazi. Na watu wananielewa sawa sawa. Kwa hiyo maono binafsi yanahitajika sana, yanahitajika sana katika maisha yetu ya kawaida. Leo tunaingia kwenye chapter mpya au sura mpya inayosema ulaji wa mtu mwenye maono. Kujitunza nafsi ipo kwenye bracket. Ulaji wa mtu mwenye maono. Ulaji wa mtu mwenye maono. Nataka kusummarize leo na Mungu anisaidie pengine nimalize. Siku zetu zimekwisha, mengine tutayakuta kwenye kitabu. Tutakoteka kuandika vizuri kwenye kitabu. Lakini hapa nataka kutoa briefing tu peke yake ya ulaji wa mtu mwenye maono. How to hold your vision. Namna gani unaweza ukaenda na maono ya kwako. Ulaji wako unategemea kwa kiwango kikubwa. Na pale pana kauli mbiu ya neno la Mungu inayosema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Hapa tunazungumza juu ya kujitunza nafsi katika bracket, na nitaongelea juu ya mambo mawili hapa kwa haraka. Pengine ulaji wa mtu mwenye maono, alafu baadaye nitazungumza kidogo pia kujitunza nafsi, kwa sababu vinakwenda pamoja. Lakini hapa nazungumza juu ya ulaji wa mtu mwenye maono. Tunaposema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba katika vyakula tunavyokula vingi vyake vina sumu. Na ni lazima kujua si kila kitu ambacho kimepikwa kinachofaa kula. Hawa walienda wakachukua matango, wakayainjika kwenye sufuria, wakachemsha yakaiva, wakapakulia watu. Lakini wakati watu wanakula, ndipo baadhi ya watu wakapiga kelele wakamwambia Elisha, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Walipokuwa wameshapakua chakula, ndipo walipogundua mauti imo sufuriani, na wakapiga kelele wakasema mauti iko sufuriani, e mtu wa Mungu. Na hapa nazungumza juu ya ulaji wa mtu mwenye maono. Elisha akachukua unga ulio safi, akaunyonyiza juu ya hicho chakula kilichokuwa kinabeba mauti, na kikapona. Na hapa nitaongea juu ya sumu zilizopo katika chakula, na umuhimu wa maombi ya kuombea chakula, ambayo watu wengi hawajui hata ni kwa nini watu wanaombea chakula. Wakatoliki wanaweza wakapiga alama ya msalaba, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen, wakala. Waislamu, bismillah, wakaendelea. Walokole wanakuja kukumbukaga baadaye kwamba wameshakula, wako kule mbele kabisa, asante Yesu. Mwishoni Waluteri hawana hata sala maalum, yani hawakumbuki, ila wana ile ya kwao common, njoko tu Bwana Yesu barikie chakula hiki, shibishe mwili na roho, kishamaliza uondoke. Hello. Kwa hiyo hapa nazungumza juu ya ulaji wa mtu mwenye maono. Mabibi na mabwana, chakula na vyakula vyote vipo. Katika kitabu cha Warumi anasema vyakula vyote vipo, lakini si vyote vifaavyo. Mwili ni kwa chakula na tumbo ni kwa chakula, lakini si vyote vifaavyo.
Sasa tunapozungumza juu ya kubeba maono, ni lazima ujue ulaji wa mtu mwenye maono. Na mimi nikienda kwenye sherehe yoyote, nitajua ulaji wa mtu mwenye maono, na nitajua juu ya mtu ambaye amevikuta. Wachaga wa Marango tunasema alila fieha. Yani haya hapa tumeyakuta, acha tuyamalize. Wachaga wa Machame wanasema ibada bala shonga ndeng. Yani ukikuta mtu ambaye amealikwa kwenye sherehe mwenye maono, utafahamu. Na kuna mambo mengi kabisa na hatuwezi kuyamaliza. Nina watu wawili ambao nitawaalika baada ya semina hii kutoa semina angalau briefing ya lishe, na mama mmoja kutoka Moshi nitamwalika, atatusaidia kutoa lecture kidogo. Yeye ni mwalimu wa domestic science na amefundisha shule ya sekondari juu ya chakula na lishe, atatusaidia. Kuna mama mwingine hapa nitamwalika pia, atatusaidia kufundisha huko mbele, atoe mada chakula gani ule na kingine usile. Na ukisikia utajiuliza, hivi mpaka leo umesurvive vipi, mbona haujafa? Kwa sababu si vyote. Sasa ulaji wa mtu mwenye maono utamuona tu. Lazima anaweza kupata nafasi ya kucontrol body yake, anapata nafasi ya mazoezi, anajua ni vyakula gani yale ambavyo havina makolesterol ya mafuta, kwa sababu kiwango cha namna unavyokula umeweka rahani ya maisha ya kwako. Lakini hauwezi kwenda kwenye sherehe. Nilizungumza hapa na nitazungumza tena leo. Unaanza asubuhi, umealikwa mahali, kuna chai ya maziwa. Maziwa yenyewe sijui ni anido au sijui ni maziwa ya viwandani. Umealikwa. Pana sausage unazo. Pana mayai ya kuku wa kisasa, hawa wa kuchoma sindano unayo. Kuna maini unayo. Hapo ni asubuhi. Ni mchungaji hajaenda kuhubiri hapo. Parishweka na shughulika naye. Unayo. Kuna mkate umepakwa siagi. Unao. Sijui kuna vitu gani unavyo. Haleluya, sasa parishweka nisaidie joho. Unavaa joho. Acha niseme mimi mchungaji. Sasa huko kwingine ninyi mtajua wenyewe huko kwenu. Ukitoka hapo, baada ya hapo ni kwenye warsha, ni kwenye vikao. Ahimidiwe Mungu kwa ajili ya serikali hii ya sasa, angalau wanakula kwa maono. Halo. Angalau wanakula kwa maono, mahindi ya kukaanga, mahindi ya kuchoma bisi, maji ya kunywa kwa wingi. Ni ulaji wa wenye maono hao. Tofauti na zamani. Sijui kwenye warsha, hapo ni chai ya asubuhi tu. Vitu vimefurika namna hiyo. Na una vitu vingine vya maana kabisa ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye chai, kama matunda, sijui salad, sina vitu kama hivyo. Na mtu mwingine akifika hangaiki navyo, anahangaika na sausage, anahangaika na maini, anahangaika na mayai, anahangaika na vitu kama hivyo. Akimaliza hapo, baadaye anaingia kwenye chakula. Biblia inasoma na inaniambia, wakachukua matango mwitu wakayaweka kwenye sufuria, na wale wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Akitoka hapo anakuja kupambana hapo na vyakula, mandizi ya roast, sijui pilao, nyama ambayo ni red meat, sijui vitu kibao. Anahangaika kuanzia mwanzo paka mwisho wa buffet, sahani Anakuja mtu kule, huoni tena sura yake, akishikilia sahani hapa mbele imefunika mpaka sura, yuko serious. Anasema acha tujichane. Kuna mwanangu mmoja rafiki yangu ananiambia, mwenye kimuhemuhe cha chakula.
kama una kimuhemuhe cha chakula, kwa taarifa yako wewe, ninakujua tu. Yani nikisimama kwenye buffet hivi nikiona mnavyopakua chakula kwenye sherehe zetu za jumuiya, sijui nini, sijui kuweka jiwe la pembe. Nikikaa hivi najua mwenye maono huyu, huyu sio zero, huyu ndio, huyu zero, huyu ndio, huyu zero. Hello. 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 Unajirunikia vitu vingi vya maasi. Lakini sio hivyo, nyumbani tu. Vile vitu ambavyo unafanya, namna ya upishi wako na vitu unavyokula. Vitu vya ajabu. Haujui ni vitu gani ule mchana, haujui ni vitu gani ule asubuhi, haujui ni vitu gani ule usiku. Na huku unasema una maono, unataka kwenda mbele. Haiwezekani. Unapiga hapo mchana, unapiga masupu, supu ina mafuta, mafuta mengi kabisa ya cholesterol, unapiga na mafuta ya kitimoto tena, nyunguruwe ndio ina mafuta kibao, unapiga hapo hapo, ukimaliza, unageukia tena kutafuta vya baridi. Umekula vya mafuta mengi, halafu ukimaliza, haya wale wanywaji wa bia, baridi, wale wa soda, baridi, wale wa maji ya kunywa, baridi, halafu sika, anacheua. Uko tumboni ni mafibroid yanajiumba. Halafu unaniambia, una maono, ya kwenda wapi wewe? Unatoka wapi na unakwenda wapi? Mauti imo sufuriani, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ulaji wa mtu wenye maono ni tofauti sana. Kuna namna huyu mtu anajua ni namna gani ale nini wakati gani. Sio kila kitu unachoweza kula. Vingine ni matango mwitu. Sasa sumu zinazopatikana kwenye vyakula kwenye miili yetu, ukiingia huko na huko ukitazama, utakuta ni vitu vya ajabu. Kwa mfano, mimi nilikuwa nafahamu kabisa, sijui hiyo formula nilipata wapi, ya kwamba matunda yanaliwa baada ya chakula. Wakaja wa Kenya nyumbani kwangu, wachungaji kutoka Kenya Nairobi, wako 10. Walikuwa naongozwa na Canon Jenny Mwangangi. Wale wa Kenya nikiweka matunda pale, wanaanza na matunda. Iwe ni asubuhi, wanaanza na matunda. Nikasema hawa wa Kenya nao wanakwenda kivingine kabisa. Wako kinyume kuliko chochote. Sijawahi kuona. Wanaanza na matunda. Asubuhi chai, wanaanza na matunda. Nikasema ni kitu gani hiki? Baadaye nikaja kukutana na profesa mmoja wa hospitali ya KCMC. Na tulikuwa kwenye dhifa la wachungaji. Na sisi tukaanza kwanza kupiga menu yetu. Lakini tukaona wale maprofesa wa KCMC wanainuka wanaanza na matunda. Hata nikasema hata kama ni ushamba. Unajua vitu vingine lazima uangalie, sema hivi hawa wale wa Kenya wamekaa nyumbani kwangu, nikashindwa kuwauliza. Hao madaktari nitawauliza. Nikamwambia samahani. Ni kwamba ninyi mnapoanza na matunda mnamaanisha nini? Anaambia mchungaji, na sisi tuliwaangalia nyinyi wachungaji wetu. Tulivyoona mnaanza kupiga pilau, tulisikitika kweli. Nikamwambia, kwa nini? Akanambia, kwanza kabisa, ukila matunda baada ya chakula, yana kiwango kikubwa sana cha sumu. Lakini sheria ya lishe, uanze na matunda kwanza. Empty stomach. Tumbo ambalo halina kitu linahitaji matunda. Nikamwambia, na kama tuna vidonda vya tumbo wengine na hapa matunda tunaona ni machungwa. Akanambia hakuna tiba ya kidonda cha tumbo kama asidi ya machungwa tumboni. Huku mtaani nasema mwenye vidonda vya tumbo asionje machungwa. Unaona mtaani kulivyo na elimu ya kwake. Na hata kuwabadilisha ni ngumu, manake mmezoea. Niangalieni tu, manake na mimi nilikuwa mshamba kuliko, lakini mwenzako nimeokoka. Akanieleza namna ambavyo inasaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni. Akaniambia ndio maana ukiingia kwenye hoteli yoyote nzuri ya star, ya kitaifa, ya hoteli nzuri ya kimataifa, unaletewa juice. Wakati unaagiza chakula, unaletewa juice. Na lazima pia wakutafutie juice yenye uchachu kwa ajili ya kuandaa tumbo. Na inakuwa ni juice ya fresh ya matunda mazuri. Na kaniambia ndio maana pia tunatanguliza matunda hata ukifika kwenye hoteli za kimataifa ambazo zina kiwango.
yanatangulia matunda kwanza. Salad watu wanapata matunda kwanza, alafu then chakula. Ukienda kwenye sherehe, wewe utaanza kwanza na pilau na kitimoto na makolesterol na kila kitu, baadaye utakwenda kumalizia na matunda kama mchungaji Kimaro wa zamani. Hapo simekamato karibu wote. Hello. Ebu punga mkono wako pamoja nami. Nasema ulaji wa mtu mwenye maono. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Sio kila kitu ambacho unaweza ukafikiri unaweza kula hata kama vipo. Na hatufanyi kazi kwa sababu tu ya kula vitu vya sumu. Lakini lazima ufike mahali uangalie ni vitu gani unakula kwa wakati gani. Hii inakusaidia kubeba maono ya kwako. Ukila sawa sawa hautapata shida ya tumbo, na kesho asubuhi utaamka vizuri kwenda kufanya kazi. Lakini ukila kama kesho unakufa au unatia hasara, unajua? Unaweza ukaalikwa kwenye party alafu unaenda na roho ya kimuhemue ya kwenda kutia hasara walioandalia sherehe. Utapata hasara mwenyewe kwa kweli. Kwa sababu huyo jamaa aliandalia sherehe yake alishakubali kwa budget. Kwa hiyo hata ukila hata vikenda kutupiwa nguruwe kesho, lakini budget ya kamati ilishapita. Lakini mtu anakwenda kama na kimuhemue. Na hii ni shida kubwa sana. Na Mungu atusaidie. Yaani hiyo nafasi hapa sina. Lakini nimewaahidi nitawaletea walimu walishe hapa. Watakuja kwa case study, watafundisha ni mambo gani ambayo. Mimi nazungumza tu kama hint point chache chache. Lakini lazima pia upate nafasi ya kwenda kuperuzi kwenye internet. Kuona ni mambo gani ambayo unapaswa kula au namna gani unavyoweza kwenda. Kwa hiyo unasema kuna kutembea na kula kwa mtu mwenye maono. Mtu mwenye maono hali ovyo ovyo tu, kwa sababu mauti imo sufuriani. Na tunaposema mauti imo sufuriani, wengi wenu hapa ni mna house girl nyumbani kwenu. Nasema kidogo tu. Lakini wamama mlioko hapa na wababa, mnaona kama kununua mastili waya kumwachia usigeli au shea sufuria ni dili sana, ni usafi. Na mkaacha mchanga ule wa kwetu wa zamani wa kusugua sufuria taratibu. Tafsiri yake, na wanasayansi wengi na madaktari wanasema hizo elementi za chuma chuma zinazotokana na steel wire, ambayo pia usigiri ana maasira yake, amechoka anapitisha steel wire na vipande vya chuma na wakorogea ubwabu hapo haraka haraka. Nataka nikwambie inatengeneza kansa kuliko unavyodhani. Na ukiosha sufuria na steel wire, hakuna namna utakavyoweza kuiondoa hizo elementi za chuma chuma ziondoke kwa wakati. Lakini ukitumia mchanga laini na baadhi ya brush laini, unaweza kuhakikisha sufuria yako ukipikia inaweza ikawa unapata chakula na sio sumu. Mauti iko sufuriani, mtu wa Mungu. Naona jinsi mnavyopiga picha kule kwenu na mastili waya ambayo mmeaweka hapo, na mnafikiria kwamba ni urahisi. Mtu mmoja kanifundisha, kanambia ukisugua sufuria na steel wire lazima upate nafasi ya kuiosha mara mbili mara tatu, alafu uchemshe maji yachemke kabisa kwenye sufuria umwage. House girl gani mwenye nafasi hiyo? Ukimaliza umekomba makansa hapo, unapata mafibroid, utumbo unatoboka toboka, alafu kesho unakuja kusema una kansa, unakufa mapema. Mauti imo sufuriani. Mtu wa Mungu. Halo. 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 Kwa hiyo nakushauri ukifika nyumbani leo uwe kama mchungaji Kimaro. Kwangu ni marufuku, marufuku kitu kinachoitwa stili waya. Siui soko la watu wala sifungi kiwanda, lakini hatuwezi kufa tukiwa tunaona. Ni marufuku. Marufuku. Sufuria inaweza ikaoshwa. Tuliosha sisi tangu zamani, na tulikuwa tunaosha alafu tulikuwa tunaweka kwenye kichanja. Acha bwana, kuna maisha yamepita jamani. Haya ya sasa hivi mimi siyaelewi haya ya leo. Kuna watu wenzangu hapa tuliosha sufuria tukaweka kwenye vichanja jamani, vinapigwa na mwanga wa jua, na unaambiwa pia lile jua linapokausha ile sufuria yani. Acha, maisha ni zamani. Haya sasa hivi tunajaribu jaribu tunakwenda nayo. Lakini ahimidiwe Bwana anatuwezesha. Pigie Jehova makofi mengi. My God. Hiyo ni topic inatakiwa niimalize leo leo. Hiyo topic ya mauti kwa sufuriani, mtu wa Mungu, inaisha leo hii. Kesho naanza na kitu kipya. Sasa
Jambo la pili, hiyo nakuachia homework ukafanya kwenu. Jambo la pili ni umuhimu wa kuombea chakula. Chakula chochote tunachokula kina sumu. Vyakula vyote vina sumu. Na ndio maana Elisha alipokuja akaambiwa mauti imo sufuriani, alifanya ibada ya deliverance ya kukomboa chakula. Sasa wapo ambao wala hamkumbukagi kuombea chakula, lakini nataka nikwambie Elisha alisimama akafanya deliverance, akasema nileteni unga. Akaletewa unga, akachukua unga akaunyonyiza juu yake. Na watheolojia tunasema unga ni lile kando Yesu aliyesema aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Elisha alipotia unga wa ngano, ni ngano ile ile ambayo Yesu alisema huu ni mwili wangu, akavunja akawapa wanafunzi wake. Ni kando la mwili wa Yesu akafanya deliverance ya chakula, akaombea chakula, akanyunyiza unga na sio chumvi. Wewe unaulizaga chumvi isiyochemshwa, sio chumvi ya mezani, una chumvi. Yesu akafanya deliverance, Elisha akafanya deliverance, akaombea chakula. Yesu alipokuwa anabariki mikate na samaki wachache, aliomba akawagawia watu. Sijui kama unapata nafasi ya namna gani ya kuomba kwa ajili ya chakula ambacho wakati mwingine unakitumia au unakuja kukumbuka baadaye. Homework: kujitunza nafsi. Naongea mambo mazuri makubwa kwa wakati mfupi. Kujitunza nafsi. Jitunzeni nafsi zenu. Mtu mwenye maono ni mtu anayejitunza nafsi. Na hapa namaliza kwa kusema hivi. Kujitunza nafsi sizungumzi ubinafsi. Nasema kujitunza nafsi ni kutunza utakatifu. Ni kutunza maisha ya maadili. Ni kutembea na nguvu ya Mungu katika maisha ya kwako. Ni kujua ni kitu gani ujibu na kitu gani usijibu. Mabibi na mabwana, katika kujitunza nafsi ni mtu ambaye ukijua ninakwenda China, nina maono ninakwenda China. Nakwenda Dubai, nina maono nakwenda Dubai. Hauwezi kuondoka hapa unakwenda China, unafika katikati kwenye ndege, unakutana huko na boyfriend, na girlfriend, na bibi friend, na babu friend, na kujitunza nafsi ni kutembea kwa maadili. Anasema jitunzeni nafsi zenu. Kwa sababu maisha ambayo umeyatengeneza kwa miaka mingi unaweza ukayaharibu kwa dakika moja na yakaharibika katika maisha ya kwako. Kwa hiyo lazima utembee kama mtu ambaye unajitunza nafsi. Unajitunza nafsi ya kwako. Hauwezi kuwa mwasherati, hauwezi kuwa mzinzi, hauwezi kuwa kahaba, hauwezi kuishi maisha ya ulevi, maisha ya pombe, maisha ya uzandiki, maisha ya hovyo, maisha ya upuzi. Hauwezi kuishi nayo. Na huku unasema una maono. Lazima kujitunza nafsi. My God, my Lord. Kama kuna washindi hapa wangepigia makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, ningehubiri kwa dakika hizi chache niseme hivi. Waache marafiki zako wakuite majina wanayoweza kukuita. Wakuite mshamba, wakuite hovyo, wakuite hauna maana, wakuite unaringa, wakuite unajiona, wakuite unajifanya wa matawi ya juu. Waambie niiteni majina yote, lakini nimehamua kujitunza nafsi. Nimeamua kujitunza nafsi. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie jitunze nafsi yako. No matter wa namna gani wanakudiscuss mtaa wa pili, wanakuona mtu ambaye zamani ulikuwa unakwenda bar, waambie siku hizi kwenye hiyo bar hamtaka mnione. Nimeamua kujitunza nafsi. Walikuwa wanakuitia umbea, ulikuwa bingwa wa kupiga umbea, waambie mimi nimeamua kujitunza nafsi. Kwenye huo umbea hauwezi kunikuta. Ulikuwa mtu wa kuzusha zusha, mambo ya kuzusha zusha, waambie mashosi zako nimehamua kujitunza nafsi. Wako wapi watu ambao wananielewa hapa?
wangepiga makofi ya shangwe, watikise watu wawili watatu tena, piga high five, waambie jitunze nafsi yako, jitunze nafsi yako. Wewe sio yule wa zamani, wewe sio yule ambaye ulikuwa unaonekana kila mahali, kwenye hapa unaonekana, kwenye kikao hiki unaonekana. Waambie hapo kwa kweli hamtaka mnione na wala siringi, nimeamua kujitunza nafsi. Ayayayayayayaya. Sio kila sherehe unaweza kwenda. Sio kila sherehe unaweza kwenda. Ninawapenda sana marafiki zangu. Lakini wengine wakiandalia sherehe zao kwa sababu ya heshima ya watu wao na marafiki zao huko duniani, wanaweka pombe. Kwenye sherehe hiyo mchungaji Kimaro hutaka unione. Kwa nini? Ninajitunza nafsi yangu. Na mtu anakuja ofisini ananiambia, "Mchungaji, nina sherehe." Ninamuuliza, "Kuna pombe?" "Hapana, kuna marafiki zangu walinunua za kuniambia, na kwa ajili ya hao marafiki zako siji." Sio kila sherehe unaweza ukaenda. Kwa nini? Ninatunza nafsi ya kwangu. Haiwezi kukaa kwenye meza hapo inapigwa picha, kuna mabia hapo, halafu na mchungaji Kimaro yupo wa Morning Glory. Never! Hiyo ni haramu kuliko Muislamu kula nguruwe. Kwangu ni haramu. Haiwezi kutokea. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Nasema sio kila sherehe unaweza kwenda. Hata kama ni rafiki yako, mwambie kukuchangia, nimekuchangia, lakini kuja siwezi kuja. Nimeamua kujitunza nafsi. Mkinitenga nitengeni, lakini nimeamua kujitunza nafsi. Sijui kama kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa hapa asubuhi. Wanasema nimeamua kujitunza nafsi. Pigia Jehova makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi. Piga tena. Sio kila safari unaweza kwenda. Sio kila safari. Yaani kuna kitu ambacho safari imeibuka wewe umo. Ah! Sio kila safari inaweza kwenda. Safari nyingine naambia Mungu nisaidie katika hii safari. Na wakati mwingine nimebeba maono. Na wakati mwingine kuna maajali ya barabarani, watu wanaendesha na ulevi. Sio kila safari unaweza kwenda. Lazima uangalie lini unasafiri, kwa nini unasafiri. Kuna sababu ya umbea unayo. Kuna matanga ya kwenda kumsuta mjane Iringa. Kwenye hicho kikao cha ukoo, hicho kikao cha ukoo, nisubirini nije. Mie ndio shangazi mkubwa, watanijua. Unafia kitonga, hujafika. Lazima ujiulize unakwenda wapi, unakwenda kwa sababu gani. Kwenye mtaa wenu sijui kafa nani, hata hujaambiwa, tena unaambiwa hakuna hata nafasi ya kwenye gari. Nitakwenda, nitakwenda kuzika mpaka Kilimanjaro niende. Oi. Lazima ujiulize, sio kila safari unaweza kwenda. Hold your vision. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Pigia Jehova makofi hapo. Piga vigelegele. Mabibi na mabwana, sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Na hata wengine uliokuwa nao zamani, delete na namba zao za simu. Lazima kuwe na pruning ya kupunguza baadhi ya marafiki. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Ya. Mtu mmoja nikampigia simu, akanipigia simu wa ovyo ovyo tu, hakuna kitu ambacho napata kwake, ni msumbufu, hata kama alikuwa rafiki yangu wa zamani. Lakini nikamwangalia nikaona ndege wasiofanana, haruki pamoja. Sasa ananipigia simu anambia, "Halo, wewe nani?" Akasema, "He, namba yangu ulishapata." Nikamwambia, "Mwaka jana nilikuwa na mpango wa kupunguza marafiki wa ovyo, na wewe ulipunguzwa tangu mwaka jana." Akanambia, "Kwa nini?" Nikamwambia, "Okoka mpendwa ili tuende pamoja." Kwa sababu hayo mambo ambayo unanielezaga sielewi. Sio kila mtu anaweza akawa rafiki wa kwako. Lazima tuwe na pruning, lazima tuwe na mkato mkali kama kahawa za Wanyakyusa na Wachaga. Kukata mkato mkali wa kupunguza baadhi ya watu wa ovyo. Ondoa, wewe ni mtu mwingine wa kutembea kwa my God. Sijui kama kuna washindi hapa ambao wanasema sio kila mtu anaweza akawa rafiki kwako. Kwa nini? Umeamua kujitunza nafsi.
Marafiki wakipuzi wanao kushauri kwenda ba, bado unawabeba, unawabeba wakazi gani? Mashauri warafiki wanao kuambia vunja ndoa, mimi mwenzako nina uhuru. Yani wewe una ndoa, yeye ni changu ndoa, alafu anakuambia nina uhuru mwenzako yalinishinda mie. Na bado unasema shasti we. Huyo ni wa kuondoa. Huyo ni wa kudiliti. Halo, halo. Halo! Mabibi na mabwana, sio kila chakula unaweza ukala. Sio kila nguo unaweza ukavaa. Mtu mwenye maono havai kila nguo. Kuna nguo za kwako, kuna nguo za mtu mwenye maono. Huwezi kubebana na nguo. Hivi ninajua kuna watu wajinga kweli. Kila siku maisha yako ni interview kwa taarifa yako. Sio unakuja kusubiri siku ambayo unaitwa kwenye interview ndio unajaribu kuangalia navaa nguo za interview. Mimi mchungaji Kimaro unavyoniona hapa kila siku ni interview kwangu. Kwa hiyo siku nikienda kwenye interview naenda hivyo hivyo. Kwa nini kila siku kuna watu wanaonipima katika maisha ya kwangu? Sasa wewe kama ni mpaka siku ya interview ndio unyoe ndevu, pole. Kama ni mpaka siku ya interview mama ndio uende saluni, pole. Sisi kwetu kila siku tuna interview. Na ma interview ndio ninyi hapo. Mchungaji leo leo katokeleza lakini kaja kishamba shamba. Kwani unafikiri hatuyapati? Tunayapata kibao. Lakini ahimidiwe Jehova, sio kila nguo tunaweza tukazivaa. Wengine mnavaa vimini hapa, mnavaa vinguo vya aibu, mnavaa vinguo vya uchi. Haujabeba maono wewe. Tunakuona kama changu doa, tunakuona kama mtu usiye na maana. Haujabeba maono. Hakuna mwanaume atakayeoa binti ambaye amebeba kimini. Yes, angalau dogo unitie nguvu kidogo hapa. Nipate pumzi mpigie Jehova. Makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hawa ni vijana sasa. Nye wadada mlioko hapa wenye vimini, hawa ndio waume zenu hawa. Wameweka maombi kwenye boksi. Hawataki mwenye kimini. Wanamtaka mama anayevaa nguo za kitenge, nguo za Kiafrika, mwenye siketi ndefu. Huyo ndiye atakayeolewa. Unashangaa hauolewi. Hauna maono. Wako wapi wanaume wangepiga makofi mengi? Wako wapi wamama wangepiga vigelegele? Hayo makofi hayatoshi, piga tena, yanaeleweka. Wewe unatujia hapa na vichili sosi vyako. Unakuja hapa na vichili sosi sijui na vinini vile vi sausage. Halafu unafikiri nataka kuolewa. Nikipita pale mbele yao nataka kuolewa. Hakuna mtu anaoa mtu wa hofyo namna hiyo. Hakuna mtu anaoa mtu asiyekuwa na maono. Wewe njoo, utashangaa kwa nini hauolewi. Umejaribu ku advertise miguu. Miguu haiweki kwenye sufuria. Miguu yako haichemshi dada. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kichwa kilicho sawa sawa. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangepiga makofi ya shangwe. Tunahitaji masketi marefu. Tunahitaji watu ambao ni naturally, sio kwa mkorogo, sio kwa kujipaka paka, sio kwa kujiparapara. Lazima uwe mtu mwenye maono. Vijana walioko hapa wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya. Woo! Ndio. Hilda huyu anavaga nguo, akimaliza anavaa na joho. Kaolewa hajaolewa? Mlisema haiwi haiwi, amekuwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Kama kuna msichana aliyeko hapa, kama kuna vinguo vyako kavichome. Hivyo vimekuzuia, hivyo vimekuzuia maisha yako. My God. Nataka niwaambie, na mimi ni mwanaume, kama ningekuwa ninaoa leo ningejiuliza mke wa kuoa. Manake wamepinda. Angalia kina mama wa Titisiano. Angalia the way wanavyo dress. Nguo zao nzuri, refu, wa mama wa zamani. Njoo na hivi binti vya Tigo 4G. Vibinti vya Tigo 4G havieleweki. Vimevaa vikaptula. Vimevaa sijui vitakataka gani. Vinataka kuolewa. Na nani atakaye kuoa? Utakaa hapo, tunakupita kama gari povu. Lazima tufike mahali pa kutafuta uwezo wa Bwana. Wako wapi washindi ambao
wanampigia Jehova makofi ya shangwe. My God, my Lord. Ninakuomba hivyo vimini sketi vyako, hizo nguo za wadogo zako warudishie wadogo zako. Nguo za wadogo zako rudisha. Kwa taarifa yako haujawahi kupendeza hata siku hii. Kama umependeza, umependeza kwa mateja. Kama umependeza, umependeza kwa wanaume mahovyo wauni. Lakini nataka nikuambie kwa watu wa madhabahuni, tunakuona pepo ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigia Jehova makofi. Pigia vigere. Hivi kuna watu ambao wanaelewa sawa sawa. Nasema tena pokea neema ya Jehova. Nasema pokea. Soma. Hivyo vinguo vyako vya ovyo ovyo. Utakaa uone maono, utakaa uone baraka kwenye maisha yako. Na kwa umati huu fikiri watu wamesimama wenyewe, sijaambia wasimame. Mpaka wa mama mpaka wa baba, ujue jinsi ambavyo uko out of fashion, uko nje ya wakati. Vibaya mno, vibaya mno. Vaa nguo za kusitiri, alafu uone kama Bwana atakuacha. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Piga makofi ya shangwe. Haya, nimeamua kujitunza nafsi. Wewe sio mtu yule wa zamani, wewe ni mtu mpya. Ukiniona ninavaa manguo marefu, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona kila siku niko kanisani, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona ninatoa sadaka, nimeamua kujitunza nafsi. Ukiniona ninaimba, ninarukaruka, nimeamua kujitunza nafsi. Wewe sio mtu wa kawaida, lazima ujitunze nafsi. Washindi wangepiga vigelegele, sema haleluya. Kwa hili ninge kujibu, lakini kwa vile ninajitunza nafsi, nimeamua kunyamaza. Kwa maana nyingine, sio kila kitu unaweza kuongea, sio kila kitu unaweza ukajibu. Kuna vitu vingine unanyamaza. Haunyamazi kwa sababu nyingine iwayo yote, kwa kuwa umeamua kujitunza nafsi. Simama kwa miguu yako. Kwa kuwa umeamua kujitunza nafsi, kwa kutoa sadaka, ninaamua kujitunza nafsi yangu. Kuja kanisani kila siku, nimeamua kujitunza nafsi yangu. Katika maisha ya kwako, umeamua kujitunza nafsi ya kwako. Kuna kitu ambacho Mungu anakiweka katika maisha yako. Inua tu mkono wako. Nataka niombe, dakika zangu zimeisha sana. Na ninaomba very short na kukubariki, ni kuache uende. Najua kwamba nimetumia dakika 5 extra, lakini ndani ya dakika 2 nataka nikuage uende ukiwa umebarikiwa. Hitimisho la maombi haya ni Ijumaa, kwa sadaka na kwa maombi Ijumaa. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Leo ninajiweka wakfu mbele zako. Ninaomba Bwana, na nijitunze nafsi yangu. Ninajitunza nafsi yangu tena. Kila aina ya maroho machafu yaliyoharibu nafsi yangu, leo ninaita nafsi yangu. Roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila aina ya sumu ya vyakula ambavyo imeingia ndani yangu kwa kupitia chakula, iwe ni kolesterol au chochote kilichosababisha kisukari au pressure au vimbe au chochote ndani yangu au kansa, sumu ya vyakula ndani ya mwili huu, kwa damu ya Yesu, toeka sasa. Magonjwa yote, toeka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako kwa dakika moja, wakati ninapokuombea. Omba kwa dakika moja tafadhali. Omba tu mbele za Bwana maneno machache ninapokuombea na kukubariki asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Nimesema na neno lako katikati yao, na umegusa maisha yao. Na mimi ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Uzitunze nafsi zao, Bwana. Wape neema kujitunza nafsi zao, wala wasitembee katika tabia za wanadamu, wala wasitembee katika maisha yao ya uharibifu na laana. Lakini weke nyakati mpya katika maisha yao.
Ninawaombea wavulana na wasichana, wa mama na wa baba. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Husika na maisha yao. Wewe ni Mungu wokoaye na njia za kutoka mautini. Sina wewe Bwana wa mabwana. Baba wabariki watoto wako. Uwafunike na nguvu yako ya kimbingu. Uweza wako uende pamoja nao. Washike na mkono wako ulio hodari. Wewe ni Mungu ishie. Unayemiliki na kutawala. Pokea sifa na utukufu na heshima. Baba wabariki watoto wako. Siku hii ya leo ninasimama kinyume na sumu ya vyakula ambavyo vimewaletea madhara kwenye miili yao. Magonjwa ya mauti. Toeka kwa jina la Yesu. Wabariki e Bwana, pokea dhabihu na sadaka wanazokutolea siku ya leo. Utubariki na nadhiri zetu kwa ajili ya siku ya Ijumaa tunapohitimisha maombi haya. Mungu wa rehema atubariki sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Ukajitunze nafsi yako. Mungu abariki kuingia na kutoka kwako. Yeye akavibariki na vyakula vyote unavyokula. Na Mungu akaondoe sumu zote katika mwili huu ulio dhaifu. Mungu mwenyezi akupe miaka mingi na maisha marefu. Uende ukawaone wana wa wana wa wana wako. Na Mungu akupe miaka mingi ya amani maishani mwako. Akubarikie Mungu mwenyezi uingie hapo na utoka hapo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi.